Ya, kwa mara nyingine tena hii ni Swahili Gospel TV na nakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa Swahili Gospel TV. Kwa mara nyingine tena tunakusambazia injili na tunakufikishia injili mpaka hapo ulipo. Na siku ya leo tumefanikiwa kutembelea kanisa la Pentecost ABC ambapo mchungaji atakwenda kutuelezea kirefu cha kanisa, lakini pia atakwenda kutufafanulia mada nzima ya siku ya leo ambayo inahusu vijana. Na swali letu pamoja na mada yetu ya siku ya leo inauliza ya kwamba, je, kijana anawezaje kuisafisha njia yake? Lakini pia kijana amepewa nafasi gani katika maandiko matakatifu? Lakini pia tunauliza ya kwamba, nini vipaumbele vya kijana kibiblia? Leo mchungaji yuko pamoja na sisi na atatufafanulia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Endelea kwa pamoja nasi, hii ni Swahili Gospel TV. Swahili Gospel TV, yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV, yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV, yo yo yo. Utasikiliza neno. Swahili Gospel TV, yo yo yo. Ni mahali pazuri. Swahili Gospel TV, yo yo yo. Uwanja wa injili. Swahili Gospel TV, yo yo yo. Afrika nzima. Swahili Gospel TV, yo yo yo. Karibu Swahili Gospel TV. Amina, asante sana na nashukuru sana na Mungu awabariki. Mchungaji, kabla sijasema lolote, naomba nikukaribishe ufungue kipindi kwa maombi. Amina. Mtakatifu Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa kuwa mwingi wa rehema. Asante kwa sababu uwepo wako Bwana uko mahali hapa. Tunakukaribisha Roho Mtakatifu uwe katikati yetu. Tunakushukuru kwa sababu utakuwa katikati yetu na utatutangulia katika neno lifupi, kwa jina la Yesu, kwa damu Yesu. Amen. Amen. Amina. Amina sana mchungaji. Ya mchungaji, tuelekee moja kwa moja, karibu kwa ajili ya utambulisho wa majina yako lakini pia kanisa lako. Karibu sana. Asante sana. Mimi naitwa mchungaji Joel Juma Msalila na kanisa nilochunga linaitwa Pentecost ABC Makoka. Kirefu chake linaitwa Abundant Blessing Church. Amen. Okay. Asante sana mchungaji. Moja kwa moja leo tuelekee kwenye mada yetu ya siku ya leo ambayo inawahusu vijana. Vijana tukiangalia ndo jamii ambayo inatazamwa kwa mtazamo mkubwa na unachorwa katika namna za aina tofauti tofauti. Vijana pia wamekuwa ni watu ambao wanapitia changamoto kibao, hususan katika masuala ya utafutaji, ambapo kuna muda wanakuwa wanatoka kwenye njia ambayo inampendeza Mungu. Sasa leo, kulingana na mada yetu mchungaji, tunaomba utufafanulie kwa namna gani kijana anaweza kuisafisha njia yake ikanyooka vyema na ikaendana na namna maandiko matakatifu yanavyokuwa yanataka. Lakini pia nini vipaumbele ambavyo kijana anatakiwa kuwa navyo ambavyo vimeidhinishwa kwenye neno la Mungu, tukiachana na hizo changamoto ambazo, lakini tuhakikishe kwamba kijana anabaki kwenye mstari. Karibu sana mchungaji. Asante sana. Asante sana kwa ajili ya hii mada nzuri sana. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mhubiri, ile Mhubiri 12 ukianzia mstari wa kwanza, inasema fahari ya kijana ni nguvu zake. Kwa hiyo unaona kwamba Biblia inatambua kwamba fahari ya kijana ni nguvu zake. Lakini pia Biblia inaendelea kuongea kwamba, inasema vijana wana nguvu. Vijana wana nguvu na wamemshinda yule mwovu. Kwa hiyo Biblia inamtazama kwa jicho la, inamtazama kijana kwa jicho la kwamba ni mtu muhimu, lakini inamtazama kwa jicho la mtendakazi muhimu katika kanisa la Yesu Kristo. Kama kanisa linamtambua kijana kama ni mtendakazi mkuu katika kanisa, lakini tunaona kijana hata katika Biblia, watu wengi waliokuwa wanaitwa na Mungu walikuwa wanaitwa wakiwa bado vijana. Tunaona Yusufu, alikuwa na miaka 17. Anatajwa akiwa na miaka 17, alikuwa na maono, na tunaona Mungu alikwenda kutimiza ndoto kubwa za kuliokoa taifa na ulimwengu mzima katika kipindi kile njaa ilipokuwa imekuja juu, lakini majibu yalikuwa juu ya kijana anaitwa Yusufu. Kwa hiyo amina, kijana anatazamwa kwamba ni mtu muhimu katika kanisa, lakini kijana pia ni mtu muhimu sana katika mambo ya kiroho. Amina.
Okay, kwa kuangalia kumekuwa na changamoto nyingi sana ambazo zinawafanya vijana muda mwingine wanashindwa kuhudhuria kanisani, wengine wanashindwa kuenenda katika neno la Mungu na amri za Mungu zinavyokuwa zinaagiza. Unadhani kanisa kama kanisa au wachungaji lina nafasi gani katika kuhakikisha kwamba vijana wanaendelea na shughuli zao za kawaida lakini wanakuwa pia na matendo ambayo yanampendeza Mungu kwa namna moja au nyingine? Amina, amina. Kazi kubwa sisi kama wachungaji, vijana wanahitaji kufundishwa. Ni kundi linahitaji kufundishwa, na sisi kama wachungaji tumewekeza nguvu kubwa sana kuwafundisha vijana. Sababu unaposoma maandiko matakatifu kwenye kitabu kile cha Timotheo wa pili na ile sura ya pili na ule mstari wa 22, utakuta pale Biblia inazungumza wazi, inaeleza changamoto za vijana. Inasema naweza nikasoma kidogo. Amina, amina. Biblia inasoma, asante, sorry. Inasema kwenye kitabu cha Timotheo 2 nimeipata. Mstari wa 22 inasema, lakini zikimbieni tamaa za ujanani, mkafuate haki na imani na upendo na amani pamoja na wale wamuitao Bwana kwa moyo safi. Unaona? Inasema zikimbieni tamaa za ujanani. Kwa hiyo sisi kazi kubwa ambayo wachungaji tunaifanya, namna gani tutamfanya kijana alipende kanisa, lakini kumfundisha sheria, kwa sababu hakuna kitu kingine ambacho sisi kama watumishi wa Mungu tunachoweza kukifanya zaidi ya kumkumbusha kijana sheria za Mungu. Sababu sheria ndio inamfanya hapa usifanye, fanya hichi, hichi usifanye. Kwa hiyo sisi jukumu letu ni kuwafundisha vijana ili wakae kwenye nafasi zao. Nafasi ya wachungaji. Hiyo ndio nafasi yetu sisi wachungaji. Amen. Sawa. Katika mapambano yote hayo na kijana anatajwa na hizo sifa tofauti tofauti, je, ni nani sasa anapaswa kumsaidia kijana kufikia ndoto zake? Kwamba tunaamini katika maisha always kunakuwa na yule ambaye anakuwa anakusaidia, kama ni mtoto mdogo ambaye anakuwa wazazi wake ndio wanakuwa wanamsaidia kumpa elimu, kumwambia kwamba unatakiwa kuenenda hivi. Je, kijana kama kijana, kibiblia au kimaandiko matakatifu, nani anatakiwa kumsaidia kijana atimize ndoto zake lakini kwa wakati huo aenende katika maandiko yanavyokuwa yanaelekeza? Amina, amina. Kitu ambacho kinaweza kumsaidia kijana, wazazi wana nafasi kwa vijana, wachungaji wana nafasi kwa vijana, walimu pia wana nafasi kwa vijana. Kwa wazazi tuna nafasi yetu kama wazazi kwa ajili ya kumsaidia kijana wako aweze kufika kwenye malengo yake. Na majukumu makubwa ya mzazi kwa kijana ni kumsaidia aweze kufikia malengo yake kwa kumsaidia katika masuala ya elimu. Kwa sababu mtu anapopata elimu, elimu ni ufunguo wa maisha. Kwa anapopata elimu, elimu ya kijamii, elimu ya kiroho, kijana anapojitambua na akakaa kwenye nafasi yake, tayari tunakuwa tumeikomboa jamii yetu kwa ujumla wake. Ya yes. Na hapo umemtaja Yusufu, kwamba Yusufu alitajwa kuwa kijana ambaye alifanikiwa akiwa na umri takriban miaka 17, ni miaka ya kijana mdogo sana. Unadhani labda kuna utofauti gani kati ya dunia hiyo ya kipindi hicho ambacho Yusufu alikuwa na dunia hii ya kipindi cha sasa? Kwa sababu tumeona habari kama hizo zimepungua kwa kiasi fulani, kwa sababu sasa hivi tuna vyombo vya habari lakini hatusikii zikitajwa habari kama hizo za vijana wadogo ambao wanakuwa wanafanya vizuri kwa namna moja au nyingine. Unadhani kuna utofauti gani kati ya kipindi cha kina Yusufu na kipindi cha vijana wa sasa? Aisee, kuna utofauti mkubwa sana. Sasa hivi tuko kwenye kipindi ambacho kina utandawazi sana, vyombo vya habari, simu hizi, mitandao ya kijamii. Hivi vyote ni vimekuwa ni vizuri lakini vimeleta changamoto, hasa pale kijana anaposhindwa kupambanua nini cha kuchukua na nini sio cha kuchukua. Hii imekuwa changamoto, lakini pia ni vizuri sisi kama wazazi, lakini pia ni vizuri sisi kama wachungaji kuzitumia changamoto zilizoko sasa kuzigeuza kuwa fursa. Tukikata tamaa, kijana amepotea, lakini tunaweza kuzichukua hizi changamoto kuwa fursa. Na kitu tunachoweza kukifanya,
kuongeza uwezo wetu katika kufundisha, kuonya, kukalipia, kuelekeza, kuongeza uwezo. Unapoongeza uwezo wa kuwekeza kwa kijana, hizi changamoto zinaweza zikageuka kuwa manufaa sana kwa kijana. Kwa sababu sio hivi vitu mitandao ya kijamii sio tu kwamba ni vitu vibaya. Vina mambo mengi mazuri yamo ndani. Kwa hiyo tunaweza tukachukua hiyo kuwa fursa ya yale mambo mazuri kumjenga kijana na kumfanya kuwa kijana bora katika kanisa na katika jamii kwa ujumla. Okay, hapo hapo mchungaji tudokezee kidogo. Unadhani kwamba labda kipindi ambacho Yusufu angekuwa anakuwa kungekuwa na changamoto kama hizi ambazo tumeziidhinisha hapa mitandao ya kijamii pamoja na changamoto nyingine, labda Yusufu angekwama kwa namna fulani kuzifikia zile ndoto ambazo alizifikia akiwa na miaka 17, au kulikuwa kuna nguvu yoyote ya kiroho ambayo ilikuwa inamuongoza, ambayo ilikuwa ina nguvu ya kuzishinda changamoto kama hizi ambazo wanakutana nazo vijana wa sasa? Amina, kilichomsaidia Yusufu, unaposoma Biblia hasa unapofuatilia historia ya Yusufu, kilichomsaidia sana Yusufu, alimjua Mungu. Yusufu alimjua Mungu kwa kiwango kikubwa sana, na hata kile kitendo cha Yusufu kuwa anagombana na ndugu zake ukifuatilia ni kutokana kwamba ndugu zake walipokuwa wanafanya mabaya, Yusufu alikuja kuyashtaki yale mabaya kwa wazazi. Kwa Yusufu alipata changamoto, lakini tunamuona Yusufu katika ile changamoto nasema zikimbieni tamaa za ujanani. Tunamuona Yusufu aliingia kwenye jaribu kubwa sana wakati ule alipokuwa anafanya kazi kwenye nyumba ya mtu mmoja anaitwa Potifa. Alipopata majaribu yale ya kutaka kuzini na yule mama wa mke wa Potifa, tunamuona Yusufu anamwambia, kwa nini nifanye dhambi hii? Kwa nini nimkose Mungu? Kwa hiyo moja ya sifa na vitu vinavyoweza kumsaidia kijana kwa kuiga maisha ya Yusufu, na tunamuona Yusufu alikuja kufanikiwa sana. Moja, kwa sababu Yusufu alimjua Mungu. Lakini mbili, tunamuona Yusufu alijitahidi kuepukana na maovu. Kwa tunaona vitu vinavyoweza kumzamisha vijana ni maovu. Lakini kitu kinachoweza kumzamisha kijana ni kutokumjua Mungu. Kwa hiyo Yusufu alimjua Mungu. Yusufu aliepukana na maovu. Na hiyo ilikuwa ni moja ya sababu iliyomfanya Yusufu awe karibu na Mungu, na hatimaye tunaona mwisho wa Yusufu ulikuwa wa baraka sana. Amen. Swali la kuongezea, vijana kama vijana wana nafasi gani wao binafsi katika kuhakikisha kwamba wanaenenda sasa katika maagizo ambayo Mungu ameyataja au maagizo ambayo Mungu amewaahidi, wawe kama Yusufu aliyefikia ndoto zake akiwa na miaka 17? Bwana, mambo kama matatu ni yazungumze. Jambo la kwanza kabisa, kijana ana nafasi kubwa sana. Nikizungumza kwanza kanisani, kijana ana nafasi kubwa. Moja ya nafasi ya kijana ambayo anatakiwa kuifanya kanisani ni kuhubiri injili. Kijana anapohubiri injili anatimiza agizo la Mungu. Tunamuona Yesu alizungumza, nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Kwa kijana akihubiri injili, hiyo ni nafasi moja kubwa ya kiroho katika kijana ndani ya kanisa. Lakini nafasi ya pili ya kijana ndani ya kanisa, atakiwa kuabudu. Tunamuona sifa kubwa ambayo Daudi alikuwa nayo. Sifa kubwa ya Daudi alikuwa anafanya, alikuwa ni mtu wa ibada sana, alikuwa ni mtu anamwabudu Mungu. Kuna mahali anasema mara saba kila siku nalimsifu Bwana. Na tunaona hata yule mfalme Sauli alipokuwa kwenye changamoto alikuwa anaitwa Daudi. Daudi alikuwa anapiga kinanda. Kwa vijana wakijua nafasi zao kwamba kama kijana namba moja ahubiri injili. Namba mbili, kijana kama kijana anatakiwa ajue kumsifu Mungu. Vijana wakifanya namna hiyo watakuwa wamefanya jambo zuri sana. Lakini ya tatu, kijana anatakiwa kutegemeza kufanya huduma zile za kanisani, kuleta maendeleo ndani ya kanisa. Kwa vijana wakiwajibika katika mambo hayo, hawa wanahesabiwa kwamba wanatembea kwenye maandiko matakatifu, na kwa sababu wanatembea kwa kufata kanuni ya Biblia, baraka zinakuwa juu yao. Sababu Biblia inasema vijana, nasema muwe nuru ya ulimwengu. Kwa kijana akiwa nuru, na nuru ni kufanya hayo. Amen. Tukirudi kwenye maisha ya kawaida ya kila siku, kijana ana nafasi kubwa sana kwenye serikali, kwenye maisha ya kila siku. Wewe kama mchungaji mwenyewe, Joeli,
binafsi, una ushauri gani kwa kanisa, vijana pamoja na wazazi kwa upande wote, tukianzia ushauri kwa kanisa, tuje ushauri kwa vijana na tuje ushauri kwa wazazi kulingana na mada ya siku ya leo? Yes. Bwana, kuna changamoto moja. Tunaweza tukasema vijana wana elimu tatu. Elimu tatu. Elimu ya kwanza ni ile anaipata kwa wazazi wake. Na nafikiri kila mzazi kuna ndoto yuko nazo juu ya kijana wake. Kwa hiyo mzazi kila siku nakuta nawajibika kumwelekeza kijana. Lakini kuna elimu ya pili ya wasiojulikana. Kwa hiyo ili kijana afike mbali, rafiki yake nani? Kwa sababu rafiki wale waliomzunguka yule kijana ambao anashinda nao wana nafasi na wana mchango mkubwa sana katika maisha ya vijana. Mimi bangi nilikuwa tu naisikia watu wanaizungumza. Kwa mara ya kwanza ndio naona yule kijana anaisokota. Baadaye kaanza kuvuta. Sasa akaniambia, bwana, hebu meza huu moshi. Kumbuka mimi hata sigara nilikuwa sivuti. Akaniambia vuta, alafu meza moshi. Nikaumeza ule moshi. Nilipoumeza akaniambia usiuachie. Uachie, nikaachia. Akaniambia tena mara ya pili, mara ya tatu. Sasa baadaye nikaanza kusikia kama mlio, kama kuna mashine ipo kichwani huko. Kwa hiyo ikawa mwanzo wa kuharibika, nikawa warafiki wakaongezeka. Wanafanya uhalifu. Rafiki wakaongezeka, nakupa ushuhuda wangu mimi. Wakaja kunichukua, bwana twenzetu kwenye ishu. Kwenda tukafika mahali usiku. Bwana, tumekuja hapa tunavunja hapa tunachukua. Tukavunja duka la watu. Tukachukua ule vile vitu, tukaenda kuuza. Nikasema kumbe hela ipo. Kwa nikajikuta moja kwa moja nimeharibika. Nikawa tena kijana siyefaa, nikawa tena mvuta bangi, mlevi, mwizi. Lakini changamoto ni wale walio niliowachagua kuwa marafiki ndio walini wale marafiki wa karibu ndio waliniingiza kwenye matukio ya uvutaji wa bangi, waliniingiza kwenye matukio ya ulevi, waliniingiza kwenye matukio ya uhalifu. Nikajikuta sasa na mimi naanza kukamatwa, napelekwa polisi, nafungwa. Lakini ukiniuliza changamoto hii ulianzia wapi, elimu hii, ni marafiki. Kwa hiyo wazazi, ni muhimu sana, natoa ushauri kwa wazazi kujua mtoto wako rafiki yake nani. Na ukiwafuatilia rafiki zake, ukiona waendi kule kijana anakotakiwa kufika kwenye ndoto zake, mzazi una jukumu la kumsaidia kijana wako haraka sana. Lakini pia hata kutoka pia huko, walionisaidia ni marafiki vijana ambao wanahubiri injili. Kumbuka pale nimesema jukumu la kijana ni kuhubiri injili. Kwa hiyo nikiwa nimeharibika, niko kwenye matabia, nikakutana na vijana wanaeleza habari za Yesu, wanasimulia Yesu, nikawasikiliza. Kwa hiyo tena kupitia marafiki vijana wanaohubiri injili ya mtaani, ile ya kuwashuhudia watu, nikafuatana na wale, nikarudi kwenye mstari, nikajikuta tena sivuti bangi, sinywi pombe, nikawa mstaarabu. Nilipofika kanisani kama kijana, nikafundishwa majukumu yangu kama kijana kanisani, na mimi nikaanza kazi ya kuwashuhudia wengine. Maona hiyo kitu. Na mimi nikaingia kwenye timu za praise kanisani. Nikajikuta tena na mimi nimeingia kwenye huduma za kujitolea kanisani. Hatimaye leo mimi ni mchungaji. Kwa hiyo wazazi, mna jukumu hilo. Lakini elimu ya tatu. Elimu ya kwanza wazazi, elimu ya pili ya wasiojulikana, mzazi atakiwa fuatilie kujua watu wanaomzunguka kijana. Elimu ya tatu ni ile ya kule ya shuleni. Anaoipata shuleni. Kwa hiyo kijana ana elimu tatu, ana elimu ya nyumbani, ana elimu ya wasiojulikana, ya mtaani, marafiki, na ana elimu kutoka kule shuleni anaoipata. Hivi vitu vitatu vimebeba hatima ya kijana kufika kwenye maisha yake. Amen. Amina. Mchungaji, kwa kumalizia, ungewakaribisha watazamaji wa Swahili Gospel kanisani kama watapenda kukufikia kwa namna moja nyingine? Jamani, mimi napenda kuwakaribisha watu wote, na hasa wana ABC Tanzania,
wana ABC Tanzania, tunawakaribisha katika hii channel nzuri ya Swahili Gospel. Embu ifuatilieni na mweke komenti zenu pale. Kwa hiyo mimi pia kama mwangalizi wa sehemu ya Dar es Salaam, napenda sana kuwashirikisha vijana wa wote walioko katika ka vijana wa kike na wa kiume, fuatilieni hii channel, ni nzuri na tufanye nayo kazi. Mungu awabariki sana. Amen. Na kanisani kwako pia. Amen. Kanisani kwangu pia nawakaribisha katika kanisa letu hili la Pentecost ABC. Mahali hapa tunazo ratiba za ibada. Tunazo ratiba za ibada siku ya Jumanne jioni, tunakuja kujifunza neno, tunaita ibada ya matamko. Lakini pia tuna siku ya Alhamisi, ni siku ya ibada ya maombi na maombezi. Lakini katika msimu huu tumekuwa na maombi ya Evening Glory, saa moja mpaka saa tatu ya usiku tunakutana hapa, na Mungu amekuwa akitenda kazi na sisi, tunafanya maombezi, tunaombea watu, na Mungu amekuwa akiwafungua watu. Kanisa letu liko hapa Tabata Kisukuru, sehemu inaitwa Kwa Mkua. Ukiwa unatokea maeneo ya Kimara, Mbezi, unashuka unakuja mpaka kituo wanaita Korogwe. Pale Korogwe kuna bajaji wanasema zinakuja Kwa Mkua au kwa Mama Mzaire. Ukipanda bajaji hizo zinakuleta mpaka sehemu inaitwa Kwa Mkua. Kuna kanisa la KKT, kuna bango moja kubwa sana liko pale linaelekeza kanisa letu, limeandikwa Abundant Blessing Church. Bango hilo litakuleta mpaka hapa kanisani. Njoo ungana na sisi katika maombi haya ya siku 40. Tuko wiki ya 4, inaitwa wiki yenye ujumbe kukutana na Mungu. Njoo ukutane na Mungu. Watu waliokutana na Mungu walibadilishwa maisha yao. Kuna mtu anaitwa Bartolomayo, alipouliza kuna nini, akaambiwa Yesu wa Nazareti anapita. Alipokutana na Yesu tunaona ukoma wake ulimwacha. Yuko mwanamke yule ambaye alikuwa ni mjane, alibakia yeye na mtoto wa pekee akafa. Lakini wakati wanakwenda kumzika yule mtoto, alipokutana pale kwenye ile lango la Naini, tunaona pale Yesu walipokutana na Yesu, Yesu alimwambia kijana na kuamuru amka. Kwa vijana Tanzania, njooni mkutane na Yesu. Kikutana na Yesu ataamsha maisha yenu. Mungu awabariki. Amina. Asante sana. Ya, material kama yenye upako na nguvu za Mungu unayapata kupitia utumishi wa Mungu, na tunakuletea hapa hapa kupitia Swahili Gospel TV. Leo nilikuwa na mchungaji Joel na mimi ni Francis John, mtangazaji wako ambaye nimekuwa nikikuletea mada mbalimbali pamoja na wachungaji wenye maandiko ya Mungu yaliyojazwa pumzi ya uhai. Endelea kutufuatilia, endelea kushare pamoja na ndugu, jamaa na wale marafiki zako wote wa karibu unaowakubali kwa namna moja au nyingine. Endelea kutufuatilia, hii ni Swahili Gospel TV. Swahili Gospel TV, yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV, yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV, yo yo yo. Utasikiliza neno. Swahili Gospel TV, yo yo yo. Ni mahali pazuri. Swahili Gospel TV, yo yo yo. Uwanja wa injili. Swahili Gospel TV, yo yo yo. Afrika nzima. Swahili Gospel TV, yo yo yo.